vipashio vya lugha vimetanoma ni vinne. Vipashio vya lugha ni vinne. Na ni vile vipengele mbalimbali vinavyojenga lugha. Na vinatoka kutoka kile kidogo zaidi hadi kikubwa. Kile kidogo zaidi kikiwa sauti na kile kikubwa kinakuwa ni nini? Sentensi. Kwa hivyo ukiangalia sauti, sauti zinaungana na kuunda nini? Silabi. Silabi zinaungana zinaunda nini? Neno. Neno, maneno yanaungana yanaunda sentensi. Kwa hivyo ukisikia vipashio vya lugha ni hivyo. Si ni sawa? Tunaona hata ile mishale inaelekea juu kwa sababu vinaungana vinaenda juu hadi sentensi ndio kipengee ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hivyo kutoka hapo tunapaswa kusoma kuhusu silabi. Silabi. Silabi ni pigo moja la sauti au ni tamko moja katika neno. Kwa mfano ukiangalia neno baba. Neno baba lina silabi mbili. Kwa hivyo tumesema silabi ni pigo moja la sauti. Kwa hivyo ni ba, si ndio? Baba. Aya, tuangalie neno anaenda. Anaenda. Ina silabi ngapi? Ina silabi nne, si ndio? Kuna a na kuna e na kuna da, si ndio? Kwa hivyo a na e ni nne. Kwa hivyo ni pigo moja la sauti silabi. Kuna muundo wa silabi. Tutaangalia miundo mbalimbali ya silabi. Wakati tunazungumzia muundo wa silabi, kumbuka kuna miundo mbalimbali ya silabi. Lakini muundo wa silabi, ukisikia muundo, ni jinsi kitu kilivyoundwa, kilivyotengenezwa. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo silabi huundwa. Si unaangalia kama sasa darasa hili. Ukiulizwa muundo wa darasa hili unasema ni nini? Kuna mabati, si ndio? Kuna nini tena? Mbao. Kuna nini tena? Dirisha. Dirisha, si ndio? Kuna nini? Mlango. Pia umejengwa kwa tofali, si ndio? Kwa hivyo muundo, sasa tunaangalia miundo mbalimbali ya silabi. Kwa hivyo silabi inaundwa kwa nini? Kwanza kuna silabi ya irabu pekee. Silabi ya irabu pekee yake. Inaandikwa hivyo. Kuna silabi ya irabu pekee. Na tumeshasoma kuhusu irabu. Au utapata vitabu vingine vinasema ni silabi za irabu moja. Kwa mfano ukiangalia neno ua. Kuna u na kuna a. Si muundo kwa hii ni irabu na hii ni nini? Irabu, si ndio? Si tulisema silabi ni pigo. Kwa hivyo kuna u na kuna a. Kwa hivyo ni silabi ngapi hizi? Mbili. Si ni mbili? Na zote ni irabu. Si kuna u. Tulisema irabu ni a, e, i, o, si ndio? Kwa hivyo kama ua ina silabi ngapi? Mbili, na silabi zote ni irabu. Kwa hivyo kuna silabi zinaundwa hivyo. Pili, kuna silabi ya konsonanti pekee au silabi za konsonanti moja peke yake. Tuangalie neno mto. Kuna m na kuna nini? To. Inaundwa kwa konsonanti pekee, si ndio? Tuangalie neno kama daktari. Da ta ri. Kwa hivyo neno hilo lina silabi ngapi? Nne, si ndio? 1 2 3 4. Aya, kisha kuna silabi moja hapo imeundwa kwa konsonanti pekee yake, ile baada ya da. Si unaona? Hivyo hapa unaandika nini? Ka. Kuonyesha hiyo ni nini? Ni konsonanti. Wakati wote ukionyesha konsonanti unaweka ka pale chini kuonyesha kuwa ni konsonanti. Aya, tuangalie neno kama labda. Kuna silabi ngapi katika neno labda? Tatu. La, na, da. Kwa hivyo ba ikiwa peke yake ni nini? Konsonanti. Kwa hivyo utaandika la uweke kistari kidogo ba hiyo, alafu kuna da ndio useme hii ni konsonanti. Wakati unaonyesha silabi unaweka kistari kidogo katikati, si ni sawa? Tuangalie neno dhumni. Dhumni.
tunaona kuna tu na kuna mu na kuna nini? Hii mu ni kiundo kwa ni silabi ya konsonanti peke yake. Si ni sawa? Haya, twende katika neno nchi. Ni watu wanashindwa kutamka sana nchi, hata wengine kuandika nchi na silabi mbili. Na nchi, si ndio? Kwa hivyo ile ni ni konsonanti pekee. Hii ni silabi inaundwa kwa konsonanti pekee yake. Si ni sawa? Aya, twende kwa konsonanti na irabi. Kuna silabi zinazoundwa kwa konsonanti na nini? Na irabi. Kwa pamoja. Kama neno letu lile tulianza nalo baba, si ni konsonanti na irabu? Hii hapa ni konsonanti, ina silabi mbili tulisema hivyo. Kuna konsonanti irabu, konsonanti nini? Irabu. Tuangalie neno darasa. Darasa ina silabi ngapi? Tatu. Da, ra, na, sa. Kwa hivyo inaundwa, ukiangalia silabi hizi zinaundwa kwa konsonanti irabu. Hii ni konsonanti, hii ni nini? Irabu. Hii ni konsonanti, hii ni nini? Irabu. Konsonanti kisha? Irabu. Aya, tuangalie neno kaka. Neno kaka ni rahisi, ni kama baba, si ndio? Ka na ka ni silabi mbili. Kwa hivyo ka ni konsonanti, a ni? Irabu. Ka ni nini tena? Konsonanti na irabu. Kwa hivyo huo ndio muundo wa tatu wa silabi. Muundo wa nne wa silabi ni, hata kabla tujenda muundo wa nne, kumbuka kuwa maneno mengi ya Kiswahili yanaundwa kwa konsonanti irabu, si ndio? Yanaundwa kwa kwa silabi za konsonanti irabu, si ndio? Muundo wa nne ni konsonanti mbili na irabu, ni konsonanti konsonanti irabu. Kwa hivyo kuna nimekwambia kuna muundo wa konsonanti konsonanti nini? Irabu. Na huo ndio muundo wa nne wa nini? Wa silabi. Kama ni konsonanti konsonanti irabu, tuangalie neno mbavu. Neno mbavu lina lina silabi ngapi? Mbili. Kuna ba na kuna nini? Bu. Ukiangalia ile ba ina konsonanti konsonanti nini tena? Irabu. Ukiangalia neno jingine, tuangalie hapa jugu. Ina silabi ngapi? Mbili. Kuna juu na kuna nini? Aya, kwa hivyo kuna konsonanti ile nani? Konsonanti ile jani nini? Konsonanti kisha irabu. Kwa hivyo ni konsonanti mbili na irabu. Tuangalie neno ndani. Nina silabi ngapi? Mbili. Si ni ndani? Ile ndani konsonanti konsonanti kisha irabu. Tuangalie neno jingine mbali. Nina silabi ngapi? Mbili. Mbali. Kwa hivyo ni konsonanti konsonanti nini? Irabu. Sili sawa? Aya, muundo wa tano ni konsonanti tatu na irabu. Konsonanti tatu hivyo na irabu. Konsonanti tatu na irabu. Kwa hivyo konsonanti tatu zinafuatana na irabu. Kwa mfano, neno kama bweha lina silabi ngapi? Bweha. Lina silabi ngapi? Mbili. Kwa hivyo ile bwe ndio konsonanti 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 nini? Irabu. Unaona ni zinaambatana tatu. Aha. Vile vile kuna neno kama chagwa. Nini chagwa? Mali ambapo kuna ukame hakuna maji, si ndio? Kwa hivyo jagwa ina silabi ngapi? Mbili. Jagwa. Kwa hivyo gwa ina konsonanti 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 kisha irabu. Tuangalie neno mchwa. Neno mchwa ina silabi ngapi? Mbili. Chwa.
Ile chwa ni konsonanti, konsonanti, konsonanti na irabu. Aya, tuangalie neno la mwisho, chanjwa. Watu wanachanjwa kwa ugonjwa kama nini? Polio, si ndio? Chanjwa. Ina silabi ngapi? Mbili, chanjwa. Kwa hivyo hii ni konsonanti, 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 irabu. Aya, vizuri sana. Na hizi zinaitwa zikifuatana tatu hivyo zinaitwa silabi mwambatano. Tutasoma baadaye silabi mwambatano kwa sababu zinaambatana. Si ni sawa? Zinaitwa silabi mwambatano. Kwa hivyo tukiendelea kusoma kuhusu silabi, nataka hapo kwenye kitabu tu mahali zimefika kwanza, hata kabla hujaandika, niambie maneno haya na silabi ngapi. Anza kuandika maneno haya yana silabi ngapi, unaniambia tu, unanyosha mkono unaniambia maneno haya yana silabi ngapi. Maneno haya yana silabi ngapi? Kufuatanisha, kufuatanisha, kufuatanisha. Sita, vizuri sana. Kuna ku, fu, a, ta, ni, na sha. Unapaswa kuweka kistari kifupi kifupi ukigawanya hivyo. Kwa hivyo nimesema kuna ku, fu, a, ta, ni, na nini? Sha. Neno la pili, zinazounda. Zinazounda. Na tano, vizuri sana. Tano, zi, na, zo, u, da. Haya, kuwakilishwa. Kuwakilishwa. Na tano, vizuri. Ku, wa, ki, li, shwa. Alimtamani. Na sita. A, li, m, ta, ma, ni. Vizuri. Asa tupige hatua tuzungumzie aina za silabi. Kuna aina mbili za silabi. Kumbuka hapo wakati wali nilikuwa nazungumzia muundo. Si nimekwambia muundo. Sasa kutoka muundo tunaenda aina. Aina za silabi. Kuna aina mbili za silabi. Kuna silabi funge na kuna silabi huru. Kwa hivyo silabi funge ni silabi inayoishia kwa konsonanti. Silabi funge inaishia kwa konsonanti. Nae, kwa mfano neno kama daktari. Si tulikuwa tumeshughulikia daktari. Daktari tumesema ina silabi ngapi? Nne, vizuri. Da, ta, na ri. Kwa hivyo unaona ile ka. Ka si ni konsonanti peke yake. Na ndio imeishia, ndio ni silabi moja, ni silabi ya herufi ya samani ya sauti moja, si ndio? Ni silabi ya sauti moja ambayo ni ile ka. Kwa sababu iko hivyo na imeishia, si imeishia kwa konsonanti. Tunaita silabi nini? Funge. Funge, kwa sababu nimekuambia ni silabi inayoishia na konsonanti, inaishia na konsonanti. Tuangalie neno jingine, neno kama maktaba. Ina silabi ngapi? Nne, si ndio? Kuna ma, ta, na ba. Ile ka vile vile ni nini? Ni silabi funge, kwa sababu inaishia kwa konsonanti. Si ni sawa? Kuna vile vile silabi huru. Utapata vitabu vingine silabi huru inaitwa silabi wazi. Kwa hivyo ni muhimu kusisitiza hilo. Inaitwa silabi wazi.
Na silabi wazi ni silabi inayoishia kwa irabu. Inaishia kwa irabu au vokali. Vokali na irabu ni kitu sawa. Sili sawa? Mhm. Kwa hivyo na hapa kuna neno kama sema. Sema ina silabi ngapi? Mbili. Mbili. Se na nini? Ma. Ma. Kwa hivyo tunaona hii ni silabi ya kwanza se ni konsonanti kisha kuna nini? Irabu. Na ya pili kuna konsonanti kisha nini? Kwa hivyo hizi zote mbili se na ma, se peke yake ni silabi huru, si ndio? Na pia hii ma ni silabi huru. Tuangalie neno jingine haja. Haja na silabi mbili, si ndio? Na zote mbili hapa ni silabi funge. Samani ni silabi huru au wazi. Kwa sababu zinaishia kwa nini? Kwa irabu au konsonanti. Kwa sababu ha ni konsonanti irabu. Konsonanti irabu. Na nataka kukuambia kuwa maneno mengi katika Kiswahili yana silabi hizi huru au wazi. Maneno mengi ya Kiswahili. Kutoka pale ilikuwa nataka kukuambia kuhusu sentensi.